Na sasa, cheza na mcheza kujishindia nafasi ya kutazama ligi kuu ya Uingereza kati ya Manchester United na Leicester City, Manchester City na Arsenal, na pia ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya pamoja na finali za bara Europa. Jisajili sasa kwa kutuma neno cheza kwa nambari 29888. Cheza na mcheza ili upate nafasi ya kushinda. Mcheza, pesa zako, ushindi wako. Mcheza imeletwa kwako na Intralot. Sheria na masharti kutumika.